Yohana sura ya 10 mstari wa 22. Numvise bwari abantu bamwe ngo bavuza ngo ngosimbi bintu bicu bihari. Kuna wale wanasema hivi ni nini? Kuna kwezi nyacho. Hii ni mazira. Ana 10. Wale ambao hawasomi. Hataza soma hivi. Wale ambao hawasomi Biblia. Yo Yohana Yesu alimse Yohana bichetu numbro wa 22. Yes, Yohana sura 10 mstari wa 22. Ni hapo sengero akanya kwa runa na imani hora. Sura msingi wa kwanza nini ya hekaluni akathibitisha kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Bali ni hizo kwetu. Walikuwa na kazi za kutakaso. Bali afite hapo amezio kwetu. Walikuwa na mwezi. Kwa sababu yeye ni mtoto kwetu. Ilikuwa ni nyakati za bali za kutakaso. Zo kwetu. Za kutakaso. Yohana sura 10 mstari wa 22. Sikwafu ego icho gihe ari umunsi mukuru wo kwibuka kwezwa ku rusengero Yerusalemu. Nani ari zilisha ya ya ili taifa kutatovuka imamo ambao huzilina kuona abakwe na maona watu wa harusi umugeri akaza yama Yerusalemu ili harusi anakuja kibauchi matunda yao rogoza ni kuaibika. Tunashimana tunamshukuru Mungu umeja kujima kwa ajili ya neno la Mungu. Pia kumpesha kujima takakusikiza neno la Mungu. Tugani la Bwana na kutusoma. Tokea kwa maneno haya ambayo tumesoma. Murava sisi cha Mungu ni mjumbe. Mmeimba mkanibariki. Mumesifu Mungu vizuri sana. Mumbe onyeshe kwa baridi nyingi kwa watu wa kwa watu wachache mali wa Mungu wa mbinguni awabariki. Azafati mwana wa mkisha azaf Mungu awabariki. Mungizeneza cha mefanya vema sana tulimubie zope tumo nyakati za kutakaso nungo wenshi batarazu mfapi wa jishu ngalao wengi hawajasikia bado ni wako kabisa. Aba wale ambao wanakufa abahoda wale ambao wanaangamia baza mumemekeza hawasikii yale ya kuponya kikicha kile ambacho kimtakuwa kuzutuka huwa haukisikizi kani kikoko na unasikiza kinaongelewa bibili yako bibi inasema wa abasu zubulima kwa ambao mtarao Mungu abatagize batakimete abatumvima wale ambao hawakukua na shauku ya kumsikiza Mungu anamewapa masikio lakini hawakusikia. Ibaeza masomo tiba akawapa macho lakini hawakuona. Ibaeza kanwa tiba kawapa kinywa lakini hawakuongea. Kule kwa sababu gani gobasu zimima abagela susu bizima
manake wameendelea kumdharau mambo ya Mungu ama wamemdharau ali mali wafunga macho yao na Mungu akayafunga masikio yao ndio watumvi ilikuwa kumjumu Mungu ili wasisikie sauti ya kuwakemea vigonjo hivyo ili ipate namna ya kuwaua maana ile anaambia farao mtima Mungu alifunga farao moyo wake atarumba farao atarumba isipokuwa akamzarau Mungu sana asisukusima naye akamzarauisha Mungu sana ananiza kuweza kumtima upina na Mungu akampa akamfunga moyo ili asitiki akamfunga masikio ya Mungu ujumbe ili Mungu aone ili atamwangamiza na leo pia ninga niwaambia Sunday iliyopita au some the resolve kwa mahali utamwona yule ambaye atangamia shabani maana resolve watani neno la Mungu lina neno lakini hatasikia wani simkaza ndani nabii unakuja lakini hasikii hata kana linakuwa tumufa mahali anaziishia kwamba yeye hasikizi kutezwa kutiha ni kutokutakaswa kutokutunda hiki kutokugeuka amen wengi muka wala kuja roho wa Mungu ametoka kwa maana ya kundi kiamachia Mungu amefunga masikio yao iwaangamize kuna watu wakunda kusuzukurisi watu ambao wanapenda kudharau sauti na watu wakunda kusuzukurisi watu ambao wanapenda kudharau mambo ya Mungu lakini sisima wanadharau mambo ya Mungu bila Mungu watu kama hao mali ziwasi mtima upya Mungu anafunga moyo wao wasitubu ngirango wataona Mungu ili wasipate maisha ya milele maana isiwasi bibindu kadawe kone katiba hili Mungu anawafunga mambo yanatendeka lakini hawatabuu kikicho tusome cha watano sura hii ya 6 ambayo tumesoma nikiche Paulo yasema hivi huyu Mungu ni sura ambayo Paulo alikuwa anasema mambo ya neema mbona tutamwele kwa kufusi ili tusipewe neema ya kuharibika Mungu ndivyo ndivyo urengazira babo kolita neema haituruhusi kutenda dhambi au Mungu bali neema Mungu anatiyo ni ya baba kugira Mungu tukisi ili yatupone umunuli neema ni nini umunuli Kristo neema ni Kristo Kristo ni nini Kristo ni nini nilishangona mbaba neno hili nawaambia leo nilitoa tukubani hii ambayo tunasikiza ndio Kristo huyo ndio Kristo mtumwa wa dhambi hakuna baba hakuna uhaki ulikuwa ndani yenu hakuko mziza kwa mimi hakuna kutenda mema kwa maisha yao yumu nalimba atanyuza hanufu mtu akiwa mtumwa wa dhambi na kifo ya kilimwitege kodicha hanufu akiwa bado kwa amri ya dhambi na kifo aza kura kusa ndio kukirani huwa anatenda mambo ambayo si ya uhaki hatende uhaku vanukumvira kusikia na kutii hasikii ukoba na kuchokora izimana nizoro kusema mabaya ya Mungu na kutokusikia mambo ya Mungu hayo ndio yanajanga ni mwake kufosa kumarakati kumaliza he kumaliza kutama ni maneno ya Mungu izima ya mambo ya Mungu nizoro ni mwangu hayo ndio yanajanga ni ya kichochaki Mungu
huyo ni kwa sababu yeye bado ni mtumwa wa dhambi. Anaongea lava akauliza mara tena mese ichoke, akasema je, na kati hizo mera kimtoki mlikuwa mnatoa matunda gani na dawa matunda gani? Alakila mkwa wale ambao hawatendi uhaki, alakili mumba atakuzani wale ambao bado wako kwa mtumwa wa dhambi na kifo, lakini mtoki wana matunda gani? Hazi kutozala. Hakuna matunda mengine wanayo. Ukendite kuko wani somi. Isipokuwa wani bika tu. Kuko wani somi. Wani bika tu. Imata, imata ili chani. Tumo wabani na kifo. Hazi ni muto watale. Hala matunda mengine tu. Matala kuko wani somi. Kuko wani bika tu. Matala kuko wani somi. Wanatenga mamu. Yesu angekuja. Alani misimo, selako zimsa.
hage kuto. Ini mani ala hage kuto. Mungu ande tosheka na huyo mwamu. Yesu nawe. Yesu hage kuto. Hawe ya. Hage kuto. Yesu nawe. Yesu hage kuto. Yesu nawe. Yesu akakuja Mungu Mungu kwa ajili ya neema yake Mungu Mungu kwa ajili ya neema yake Mungu Mungu kwa ajili ya upendo Mungu kwa ajili ya mema ama rehema akaja akazimisa ipofika ulimwengu akatukomboa akatukomboa ijambo jacho neno la Kristo Biblia yeye Biblia neno la Mungu ni yetu watu hayo ndio natukomboa ijambo ni ndio zetu watu neno hilo ndio Yohana sura ya 10 mstari wa 22. Nimesema wale wanaomba baba kwa Mungu ngosimu hivi vitu gani? Kuna wale wanasema hivi ni nini? Kuna kwezi nyacho. Hata kwaziga. Ala kuni. Wale ambao hawasomi. Hata hawasomi nini? Wale ambao hawasomi Biblia. Yohana Yesu alimsema Yohana mitetu mlongo wa mlongo na kama. Yes, Yohana sura 10 mstari wa 22. Usengero akamya kwa Roma na imani hora. Sura msingi wa kwanza ni ya hekaluni akathibitisha kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Bali ni hizo kwetu. Bali kwa na kazi za kutakaso. Bali afite hapo amezio kwetu. Walikuwa na mwezi. Ilikuwa ni kazi za bali ni za kutakaso. Zo kwetu. Za kutakaso. Yohana sura 10 mstari wa 22 Sikwafu ego icho gihe ari umunsi mukuru wo kwibuka kwezwa ku rusengero ni Yerusalemu nani ari no mu mezi ibyo ibi yaso kwezwa ni ba nakaka aso takaka aso takaka ndimu wasabisa ndimu wapagana bao wako katika mtumo wa kenyana hawakubali mbali sisi tunamtambia Amaraka. Hakamiki. Kuna nini sasa? Mumuro nini? Pumurina. Kukutangaziwa. Ukebure. Kukukebenu. Biba. Yala kuwa wapi. Ukebewa nini. Biba. Mili yamu ni ukwezi. Yamu katika neno. Yamu katika uta. Ama watu. Akasema sisi ambao tumekombolewa tukakamua kabisa kutoka katika utumwa wa dhambi tukabatulika tazima sasa tu matumwa wa Mungu hapo ambao wifitii mto hao wana matunda isomo mto matunda hayo kwezi ikutakaso sema amen sema amen watu wako Ikutakaswa ile watembea. Ikutosalo mpesa. Matunda yao ni kutakaso. Awe una kabisa. Wanaomba katika utumwa wa kitu kutosalo mkutakaso. Matunda yao ni ya imani. Awe ni sio ya kunuhufu. Na mwisho wao ni kifo. Awe matuwe musa. Wanaomba wamekomolewa kwa kitu kutosalo mpesa. Matunda ya utakaso. Awe ni sio ya kunuhufu. Mwisho wao ni maisha marefu matakatifu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Ni uzima wa milele. Hakuna ushoka, haiwezekani. Tumundu teswa kama mtu hata kasu. Wasalamu kimo. Hawezi kuona uzima wa milele. Kimshoka kwa hiyo unabii. Haiwezekani kumuona Mungu. Mungu mtu tawaya watu. Hajakombolewa. Kikweli kama kumundu ya watu. Kinachokuzilisha kama mtu amekombolewa. Ni mtu sala watu. Ni matunda ya wale ambao wamekombolewa. Mtu sala watu. Matunda ya wale Nukwezo.
ni kutakaswa. Bila mgezo wa mwimu toza wa watu wenu. Abia na ndugu yako, matunda ya wale wamekombolewa ni utakaswa. Mungu ni utakaswa. Kama maelezo ya tena mwisho wa Mungu kingo. Ni uzima wa milele. Ama maelezo ya mwisho wa watamiliki nae milele. Kwa sababu wanatakaswa. Wana matunda ya utakaso. Hao ni wale ambao wamekombolewa. Ni wale ambao wamekombolewa. Ni wale ambao wametoka katika utumwa wa dhambi. Sema amen. Sema amen. Hao ni wale ambao wametoka katika utumwa wa dhambi. Wandugu wapendwa. Wavuye. Umetoka. Wavuye. Umetoka. Hepo arangezikibiche. Chini alipomaliza sura hii. Mlango wa 23. Mstari wa 23. Arabango akasema, arabatangaza. Akawatangazia. Akamwambia Yesu. Akamwambia malipo yake. Malipo ya dhambi. Malipo ya dhambi. Malipo ya dhambi. Malipo ya dhambi ni kifo. Akimpa hiyo. Lakini karama ya uzima. Ima karama ima ya karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ibzaru zavi badavi hema. Dhambi huwa inalipwa. Alikubukingo badalo taki. Lakini uhai wanapeana. So kukore. Sikutumikie. Sadu kore nukie. Hatutumikie uzima wa milele. Hato ukora mwonu uki. Hakuna kile unaweza tenda ili upate uzima wa milele. Hato. Hakuna. Hato. Hakuna. Tata. Hakuna. Kwa neno. Tumepewa kwa neno. Nimba. Ikarama. Yesu yala. Yesu amekuja. Anataka. Akatangaza. Sema munizera wesi. Asema yule amini ya. Ahadu mkigo. Apewe uzima wa milele. Uwewe uonga. Yule amata kubali mtoto. Waki uonga. Aliyepokea mtoto huu. Anayati ni mkigo. Amepokea uzima wa milele. Kumunu. Kwa buri. Kumunu. Aburi. Nicho mituma imie mozo. Ndiyo maana malipo. Nizisa. Iya dhambi. Aliko miparo ima. Lakini karama ya Mungu. Mungu kini. Ni uzima wa milele. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Iyo tuwala. Iyo tukimusa. Tukiwa ayo tukoka. Iyo tuma nukoliza hata za uwezi kwa. Unatenda dhambi bila kutakaso. Shana kukutangaliza leo. Taka kukutangazia leo. Yuko wengine mozito wa mpura. Kwa sababu. Nimeenda kwa sababu nataka kufikia. Nataka kutakaswa ili tuingie katika ufalme. Nimeenda kwa
wakutakasa wakuosha kanisa watungani ili alitakasa wesadishi ili Yesu atakaye kanisa aliyera atakamkana ikiwa mtakatifu bila chinda wala wa huko tuwezi siku ya leo tunatakaswa huko tuwezi kwa tumugamba tunatakaswa katika tumire mojifu sisi ni lango la tumire mojifu tumona katika lango la mimi dada ndugu mpendwa mimi dada ndugu mpendwa bashabukizwa wewe ukoka bashakwezwa wewe takaso kugira muhabi mano yuri ili upawe karama ya uzima wa milele yaonetse muri Kristo Yesu abawe patikane katika Kristo Yesu mwana wa Yesu mfalme wetu Yesu musi Yesu azamu siku Yesu alipo paa arabantu bategereje bategereje imperuka mara cyategereje imperuka yiki mnangoja bado mwisho mbele ukatu ilimu mwishu katika ya kati za mwishu kata mwishu mungu wakano siku Yesu walipame mwini wa lao mtakatifu wakashuka mwishu ya mwishu tunaingia katika mwishu wa mwishu tulimugiri ya chani tumo katika nyakati za mwishu tulimugiri za tumo katika nyakati za mwishu kani mzuri ya chani mwini za mwishu tena nyakati za mwishu hizo ni za kutakaswa wetu kutakaswa wetu kutakaswa tu Nuka nchuche ni umu ikuwa Roho Mungu ndio kazi zaka Kwemezi ni ya kukubalisha Kwemezi ziza Kukubalisha ya dhabi zaka Kwa kujimana ni choribere kone Nila Mungu hiyo niyo nina Kwa kwezi Ili ni kutakase Kwezi Ni kutakase Ile mwole ya Na lango ni tuko katika Tuko katika lango Tukezebile Tumefika katika lango Tukezebile Tumefika katika lango Tukezebile Tumefika katika lango Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Choki chumi mimi mozi yongera fish. Ndio maana mabaya yanaendelea kuongezeka. Watu kuyoba kwa kuyongera. Watu wanakosa wanakosea. Nakati za moyo usobakisha. Nakati za mwisho kukosa neema kwa atakatifu. Watakatifu wataendelea kutakaswa. Sema muka wa imani ni shamba kima. Neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Mungu Mungu hali wale mwezi. Watu wengi ambao wanatakaswa sana. Wacha kuna wengi ambao wanachafuka sana. Baba unacha. Wanachafuka sana. Wewe kule wangu mboga tusomaje wewe. Atapokea haya katika ukoo wetu wa wanyamlee. Amemitari mimi wale watu. Kuna mengi hawakuwa kwetu. Mitari mimi wale watu. Hamekuwa katika watu wetu. Alipo bilimu. Lakini pale leo yameingia. Wewe kana kushika. Mwisho wetu. Tuma katika nyakati za mwisho. Aleze wale ambao watakaswa nisemeze wataendelea kutakaswa. Aleze wa watakasike sana. Wa kuchafuka. Na waume wa kuri waendelee kuchafuka. Yesu ana. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yesu anako katika lango. Tuma katika nyakati za mwisho. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Yesu alero kutakaswa sasa. Na baba tu. Ni wale ambao wamekombolewa. Na baba tu. Ni wale ambao wamekombolewa. Kanda baba tu. Tena hao ambao wamekombolewa. Kuwaraga na mungu wote. Wanaelekea katika uzima wa milele. Aliko lakini muza. Lakini wale ambao wako katika dhambi. Lakini muwata muza. Wale ambao wako katika utumwa wa dhambi. Uso wale mera kukosa su. Utawangalia katika mambo ya aibu. Nisongo toba za zawe. Haya ni watu na babu na dhambi. Uko za su. Aibu. Itore umetakiri. Kanisa mawa halijaokoka. Itore umetaimi umuka we. Kanisa mawa halijaokoka na Roho Mtakatifu. Itore umetaba tu. Kanisa mawa halijakombolewa. Sorry sana uko za su. Utakuta nani mambo ya aibu. Sana mungu zasu. Utakuta mambo ya aibu ndani mwao. Nizo mutoza. Hayo ndiyo matunda yao. Na maelezo yao. Na mwisho wao. Ni kifo. Amen. Wale ambao wamekombolewa. Uso wasandala lezo. Utakuta wanaendelea kutakaswa. Uso sani yoto liloko lezo. Utakuta kanisa hilo linatakaswa. Na maelezo yoto. Mwisho wa kanisa hilo. Mahoge mwoge. Ni uzima wa milele. Na kisha. Pokea nilu. Mungu wa kanisa wa milele. Mungu awajali. Endelea kutakaswa. Endelea kutakaswa. Takasikeni. Takasikeni. Mwelekeeni. Mwelekeeni mbinguni.